Hello, karibu tuangalie mfumo wa kuandaa andalio la somo. Mfumo ni online system ambayo unaweza kutumia kwenye simu yako, kompyuta au kishikwambi. La msingi tu unakuwa umewasha data, basi unaandaa andalio la somo kwa shule za msingi mwanzo hadi mwisho. Mfumo wetu nimetengeza shortcut yake ni hii hapa. Utaifungua hivyo. Mfumo utafunguka namna hiyo. Unaona inakuletea login form hii ambayo utajaza. Hapo utaingiza username, kwa mfano mimi username yangu ndio hiyo, na utaingiza password yako ambayo mimi nitakupatia. Username itakuwa jina lako kamili ambalo unalitumia. Haya, mfumo ukifunguka kwa mara kwanza utakuwa namna hiyo. Utakuwa na hizi menu za pembeni. Kuna hii vishale vitatu hivi, mstari vitatu hivi, kazi yake ni kupunguza au kuongeza ukubwa wa eneo la kufanyia kazi. Kwa mfano natumia simu au kishikwambi, inawezekana ikawa sehemu ndogo. Ukigusa hiyo, basi zile menu zinajificha. Alafu inatokea hiyo nafasi inakuwa kubwa. Ukitaka kuzirudisha na bonyeza hapo hapo. Itakuonyesha siku gani leo na tarehe ngapi umeingia kama mwalimu. Hii dashboard kuna jaza muda, kuna usajili wa wanafunzi, kuna andaa, kuna setting na vitu vingine kama hivyo. Hizi ndio menu ambazo utatumia wewe kwenye kuandaa andalio lako. Ni rahisi sana. Hii dashboard ni sehemu ambayo inaonyesha muhtasari wa takwimu za mfumo. Kwa sasa kuna wavulana 115, wasichana 108, jumla wanafunzi wote katika shule au katika wanafunzi wako ambao umewasajili kwa idadi ni 223. Jumla maandalio yote yaliyoandaliwa ni 25. Haya, kitu cha kwanza utaanza na hii, utaanza na setting hapa. Unaweza kuanza na setting au tupite menu moja baada ya nyingine. Tuanze na menu ya jaza muda. Ukiklik jaza muda hapa, utakuja kwenye sehemu hiyo. Hii sehemu ndio utajaza muda wa vipindi, kwa maana kipindi cha ngapi cha kwanza kitaanza saa ngapi mpaka saa ngapi, cha pili na kadhalika. Kwa kubonyeza hii ongeza, inakuja fomu hiyo, utajaza kipindi cha ngapi, labda kipindi cha 5. Kipindi cha 5 kinaanza saa ngapi? Labda kipindi cha 5 kinaanza saa 5. Hiyo Kiswahili Kiingereza utajua mwenyewe tu kadri utakavyoona mwenyewe inafaa kuweka. Labda saa 5 dakika 10. Saa 5 dakika 10 asubuhi hadi saa ngapi utabonyeza hapo, itakuletea hivyo. Unaweza kusema mpaka saa 5. Saa 5 dakika 40. 5 dakika 40 ya asubuhi. Basi unakuja 40. Unakuja na unahifadhi tayari, manake imetokea umeona kwamba kipindi cha 5 kitaanza saa 5 dakika 10 mpaka saa 5 dakika 40. Sasa hapo utaandika ukweli ambapo una vipindi vyako vikoje. Ukitaka kuedit au kurekebisha, unaweza kuklik hiyo fomu, inakuja imejazwa, unarekebisha. Ukija kwenye upande wa usajili wa wanafunzi hapa, una click hiyo, itakuletea sajili idadi. Bonyeza sajili idadi, itakuleta hapo ambapo hapa ndipo utaleta idadi ya wanafunzi wako katika shule yako au katika madarasa yako. Kwa mfano tusajili idadi moja hapa. Mkondo gani? Kwa mfano mkondo A. Darasa ngapi? Una click hapo, unakuja madarasa yote. Labda darasa ngapi bwana? Darasa 7. Wavulana kwa ngapi? Wavulana kwa 30. Wasichana kwa ngapi? Kwa 34. Utaokea hapo. Basi baada hapo mfumo utahifadhi. Utakwambia umefanikiwa, idadi kuhifadhiwa, na kwa hiyo inakuletea mwana mkondo A darasa 7. Wavulana hiyo, wasichana jumla. Ukitaka kufuta utatumia hii dustbin, utakurekebisha kama wanafunzi wamehama, wamepungua, wameongezeka, utagusa hapo. Utaklik hapo, basi fomu itajazwa, utarekebisha, utahifadhi. Kwa mfano labda kuongezeka mmoja baada ya 34, sasa kwa 35. Utaklik hapo, mfumo utahifadhi kwa maana ya pili, kwa maana utaedit hizo taarifa. Umeona 35. Basi tukija kwenye upande wa settings hapa ndio sehemu la kurekebisha. Kuna utambulisho wa taasisi. Huu hapa huwezi kuedit kwa sababu ni taarifa ambazo nimezijaza kabisa mimi kulingana na vimpa taarifa zako za mwanzoni, jina lako, jina la wilaya, kata na kadhalika.
Kitu ambacho unaweza kurekebisha ni logo. Unaweza kubadilisha logo ukaweka kwako. Mimi nimeweka tu mfano. Unaweza kuchukua logo fulani ukasema logo yangu ni hii. Utaweka mfumo, utapakia, utahifadhi logo. Lakini pia kuna sehemu logo ibadilika. Kuna sehemu ambayo unaweza kubadilisha account yako kwa maana ya password yako. Mimi password nitakayokupa unaweza kubadilisha. Kuandika password unayotumia sasa, utaandika password mpya ambayo unaitaka wewe, na password unarudia tena kuandika password hiyo mpya ambayo unaitaka wewe uitumie. Ukimaliza hapo basi utahifadhi mabadiliko hayo. Ikitokea password umesahau, sasa unafanyaje? Utakufanya utakuja kwenye reset password, utaklik hapo, mfumo utabadilisha, itakuwa reset password ya kuingia kwenye mfumo itakuwa sasa inaitwa andalio. Itakuwa inatumika jina la andalio. Kuna reset hapa, unaona ujumbe unakuja unakwambia password itarudishwa kuwa neno andalio. Kama ilivyoandikwa hivi kubwa na mengine madogo. Haya, sehemu twende kwenye sehemu ya muhimu ambapo ni kuandaa andalio. Utaklik hapo, mfumo utafungua namna hiyo. Hapa kama umeandaa maandalio mengi, kwa mfano umeandaa maandalio 10, 15, nakumbuka kule tulisema kwenye dashboard kwamba kuna maandalio 25. Sasa hapa hiyo orodha ndio itaonekana hapo kwenye inapakia database hapa. Hapa kwa sasa hivi nimeweka tu yaonekane 5 kwa click hapa. Ukisema yaonekane yote, utabonyeza hapo basi yote itaonekana. Unaona? Yote nakwambia 25, jumla 25. Lakini kama utaamua kuyapunguza onekane kidogo ili sichukize orodha sio ndefu sana, basi kwa hata kama hapo 300, 200, 700 yote itaonekana hapo utayataka hapo. Sasa faida yake ni kwamba inawezekana wewe upo mwezi wa 8 lakini unataka uangalie andalio wa mwezi wa 6 ilikuwaje, umeshapoteza huko. Kwa utakuja mwezi wa 6 tarehe ngapi, utabonyeza hapo ile basi mfano itakuja somo ile peke yake. Umeona, kwa mfano kuja Kiswahili peke yake utatafuta, utaklik hapo kwenye iko kiprint, basi utaliprint tena au utalipakua tena kwa mara ya pili litakuwa tena unalo. Ukiamua kufuta utafuta kutumia button ya dustbin. Ukiamua kufuta yote kwa pamoja utafuta kutumia hiyo button ya dustbin ambayo iko pembeni ya hiyo inaonyesha orodha. Haya, sasa ili kuandaa andalio jipya lazima tuende kwenye neno linaloandikwa andaa jipya. Utaklik hapo, form itakuja hii. Hii form utaanza kujaza taarifa zako. Ni kujaza tu. Tarehe ngapi leo? Tarehe 12. Baba somo gani? Darasa ngapi? Darasa 3. Mkondo gani? Mkondo A. Muda wa kipindi saa ngapi? Wa kipindi cha 3. Wavulana ngapi? Labda hao. Wasichana ngapi? Ukiweka hivyo, umeona? Ukiweka wengi zaidi kuliko usajili, mfumo utakwambia wasichana waliojaza ni 56, hawezi kuzidi waliosajiliwa 30 kwa darasa hili. Kwa hiyo itakuletea mwisho hapo. Kwa hiyo utajaza taarifa zile ambazo ziko sahihi. Hapa itajaza automatic, utachagua somo gani? Hapa somo Kiswahili. Haya. Mwalimu mkuu utakuja hapa. Itatokea yote, utaklik mwalimu hususi kulingana na mwalimu uchagua, utakuja hapo utaona. Basi hapa utajaza kazi kuu mwenyewe, utajaza hapa shughuli mahususi utajaza mwenyewe. Kitabu kitakuwa kimeshajazwa kabisa, zana hizo hapo. Utachagua zana ambayo inaendana na kazi yako unayofanya. Utanani dakika ngapi utangulizi, utaklik hapo. Utachagua kote utaweka na hapo utaweka kote. Yote huku ni kuchagua, ni kugusa naingia, unagusa naingia hapo. Yote kwa pamoja. Mpaka mwisho maoni nini, utaklik maoni utakwenda. Ukishamaliza kabisa hapo utagusa hapa kwa andalio, mfumo utakuwa andalio lako. Utaliona. Baada ya hapo itapakuwa yes. Andalio limeshapakuliwa. Basi utapreview, umeona logo yetu imekaa kila kitu. Utakuja hapo utasema save. Basi na save hapa desktop, labda utaandika andalio. Basi click hapo. Sasa ukija kwenye tushushe nione. Umeona andalio yetu ile hapa. Ukifungua umeona inaonekana katika namna hii. Andalio hilo hapo inaonekana vizuri kabisa bila shida yoyote. Wewe just kuprint tu na kuweza kuimiliki sasa. Andalio yetu ile hapa ishaandaliwa vizuri katika muonekano mzuri wa kisasa na kupendeza kabisa. Kwa hiyo utakuwa umemaliza hivyo, lakini baada ya kumaliza hapo, maana ukija kwenye mfumo wetu ukija kurudi hapa, ukishamaliza utagusa neno guide. Tayari lile andalio tutaliona hapa, ambapo tulifresh uone.
Umeona andalio letu hapa Kiswahili darasa 3. Umeona andalio letu sasa ni hili hapa la 3A. Kwa hiyo ikitokea umepoteza, basi utasema ngoja na 3 andalio tarehe 12 yote utaandika hapa 12 labda tarehe ina hivyo, yatakuja maandalio ya tarehe 12 pekee. Umeona pekee yake, labda tarehe 10 kama uliandaa tarehe 10 mwezi wa ngapi. Kwa hiyo utachagua mwenyewe, kama labda tarehe 12 mwezi wa 6 yatakuja yenyewe tupo. Labda ukisema tarehe 12 labda mwezi wa 5 mwezi wa 5, unaona hakuna. Kwa hiyo utachagua maandalio ambayo yale unaona yapo, utalikuta. Ukishalikuta hapa andalio lako utaligusa hiyo print, basi mfumo utachukua dakika sekunde kadhaa tu, utakuletea tena hapo, unaweza kuliprint tena. Kwa hiyo hata kama umepita nyuma, basi unaweza ukaja ukaandaa tena ukaprint kwa mara pili, basi mfumo unakuruhusu na print unakuwa nao tena. Kwa hiyo maandalio hayapotei. Kwa hiyo mfumo bwana unapatikana. We join box hapo, nikupatia mfumo, unakupatia link yako, natumia taarifa zako, jina la shule yako, jina lako kamili, jina la kata na jina la halmashauri. Basi ukishatumia taarifa hizo, mimi ndani ya muda mfupi nakupatia andalio hili, link ya andalio ambayo utakuwa unatumia kuingia kwenye mfumo kila wakati. Na link ukiandika mara ya kwanza ile, basi unatengeneza shortcut kama niliotengeneza mimi, ambayo kwa sasa manake siwezi kuandika tena link. Hii inakuja naingia tu hapa, mfumo unafungua, nataka password na username, naingia nafanya kazi zangu. Kwa ukishaingia utaenda kubadilisha hizi taarifa za account yako ili uweze kupata account ya password ambayo utaipenda mwenyewe kuingia kwenye mfumo kila wakati. Basi mfumo unapatikana, upo ndugu zangu, mfumo upo, ambapo kwa kiasi kidogo tu unapata kwa shilingi 15,000 mfumo unapata vizuri. Umeona tuna maandalio 26 kwa 15,000. Karibu inbox tukupatie mfumo huu uhusishe kazi nzima ya uandaji wa andalio ya somo. Mfumo unafanya kazi masomo yote, madarasa yote toka awali mpaka darasa la 7 na masomo yote kwa kila darasa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.